Prince of Black. Hata kama uko na negative experience. Unajua kuna watu wako na negative experience ya nabii. Nitaonyesha kwa nini. Lakini kama uko na negative experience, hiyo sio kusema Mungu amewacha kutumia watu, bado anawatumia. Ni yule alikuja jia yako alikuwa pengine ni mwanabii mtoto. Unajua mnabii teenager na mnabii mtoto ni kama wanafanana, lakini mmoja ako na kiburi. Anaweka maneno by force. Kwa sababu hako kwa kuna mioto. Akisema sasa ni wewe utachagua ukufe ama utimishe neno. Ni kijana. Lakini nabii mzee. Anakupatia unabii na anakuambia tafadhali hii unabii upime kama ni Mungu. Mtu yoyote anakubali unabii wake upimwe ni mashua. Lakini mtoto akubali upimwe. Anasema ni Mungu amesema. Sijali. Mimi sijali vile utasema. I have no time for you. Sasa unakuwa na negative experience mpaka unasema. Haiwezekani Bishop Harrison Nganga anenewe mambo yote. Kuna mambo yale Mungu ananinenea moja kwa moja na kuna ingine anakataa. Ndio niweze kuwa na balance. Anatumia mtu mwingine. Sasa nabii akikuja kama ndio unaona manabii wengi wa zamani walikuwa hawaoi. Lakini kuna manabii wameoa. Sasa kama mtu kama Daudi akikuja akwambie vile Jehova anasema kwenye Saburi 69. Alafu useme utababanua yeye. Usibabanue hiyo unabii. Si unaona uta conclude ni ya uongo. Maana katika kumchunguza utagudua kuchachukua bibi ya wenyewe na akaua bwana yake. Sasa kuanzia hapo hauwezi kumsikia tena. Kwa hivyo tusibabanue manabii, tubabanue unabii wao. Manabii watajibabanua wenyewe kwa mazao yale watazaa. Amen. Na kwa hivyo wakati tunaanza kujudge prophets kuliko kujudge prophecy, kama si mashua enough, lazima tupigane na wao. Unakuwa na confrontation na wao. Lakini we should judge prophecy. Maana Biblia inasema wengine wababanue vile kunasemwa. Ile maneno inasemwa wale tumeketi tubabanue. Lakini tukibabanua sasa prophet ndio inakuwa matatizo mengi. Na ukiangalia prophet wako kwa Bible, kuna prophets hawawezi kukunenea kwa sababu hawakai vizuri. Kama manabii kama kina Daniel na Shadrach na Meshach na Abednego, hawa ni watu wanatumiwa na Mungu sana. Lakini tunasikia ni castrated men. Sasa ukilinganisha na Deuteronomy 23 ambayo inasema mwanaume castrated hawezi kufika mbele ya madhabahu ya Mungu. Manabii hawa tunawa dismiss in Jesus name. Mnaonaje? Kwa hivyo kuna haja. Okay, ukisikiliza nabii kama Hosea, alafu ana introduce mke wake anashindwa kusimama vizuri maana bado ni mrefu. Naye Hosea anakuambia praise God my wife. Unamwambia keko nyweta anakunywanga. Sasa mwambie. Mimi najaribu kuwaonyesha mungashane na manabii, mubabanue unabii. Amen. Judge the prophecy. Hallelujah. Manabii wengine wako kwa Bible, ukiwafuatafuata details zao hautafurahia. Kwa hivyo vizuri ni usifuatafuate hizo details, ufuatafuate unabii na usikie vile unabii umesema. Sasa katika kujaji prophecy iko na phase 3, iko na mausoma 3. Number 1 iko na the revelation part. Revelation ndio unaletewa. Mungu amesema. Hiyo ni revelation part. Number 2 iko na interpretation part. Sehemu ya kutafsiri unabii. Kuna ndugu aliona alikuwa anasimama mbele ya watu akaona kuna mtu ile kasaini ya dola kamejiandika hapa juu yake. Alafu juu ya saini ya dola iko kagisa kanazunguka hivi. Aliona vyema. Aliona vile Mungu anamuonyesha kabisa, lakini alitafsiri vibaya. Akamwambia ndugu yangu simama. Wewe Mungu anaonyesha kwamba uko na pesa, lakini kuna dhambi iko ndani ya hizo pesa. Tubu hapa hadharani mbele ya watu, Mungu atakuhurumia. Naye yule aliambiwa hivi akasema samahani, mimi sina dhambi kwa pesa, maana mimi niko na kabuni yangu ni laran na si mimi ndiye nina support kanisa kadha. Kwa hivyo mimi siibi pesa ya mtu, ninauza vitu vile vinaitwa hivi na hivi. Sasa unaona competition kanisani. Problem ilikuwa kutafsiri, sio kuona.
Sasa huyo mtu akakwasika sana, pasta yake akasimama, maana pasta yake alikuwa kwa kanisa. Akasema hivyo nabii anasema this is a member of our church. Huyu ni mtu honest. Pesa zake zote anapata straight forward kutoka kwa benki, kutoka kwa serikali. Hakuna kitu anaimba. Sasa tena ni yana to support. Watu wengine wakaanza kusema ashindwe nabii muongo. Lakini si muongo. It was true. Interpretation you wrong. Bwana asifiwe. Sasa wadugu na wadada, baada ya siku tatu siku ine, kukashikwa mtu kwa kabuni yake ambaye amekuwa kiiba pesa for a whole year na haku ameshikwa. Kumbe hii dola ilikuwa kwa kichwa yake, kagisa ilikuwa kuna mtu anaiba dola zake. Tafsiri kawa baya. Wakati nilikuwa ninahubiri kule kwetu mjini, kuna watu kadha walionyeshwa ya kwamba niko na wanawake wawili. Sasa wakakuja wakasema kwa kanisa ya kwamba pastor wetu two wives. Pastor two wives. Sasa tafsiri ndio ilileta tatizo. Mpaka wakati kulifika nabii mmoja mwanamke, ndiye alifika naye akasema, Bwana amesema wewe uko na wake wawili. Mke mmoja ni hii kanisa hii unashunga na mke wa pili anaishi Nairobi. Kwenda huko Mungu amesema atafungua kazi kule. Unaona tafsiri ilikuwa imeleta shida. Kuna watu walianza kunishunguza. Wakaenda nyumbani kuuliza mama kama nikiwa kijana nilionekana na bibi. Wanataka kuniharibia nyumba. Wanaambia mke wangu niko na bibi mbili. Hata nilikuwa nauliza mke wangu kama ningekuwa na bibi mbili, nilioa lini na miaka yangu vile iko michache. I was in my early 20s. Sasa ulioa lini? Lakini watu wengine wakasema labda akiwa 18 alioa. So katika interpretation ndio mambo inapotea. Kwa hivyo kuna revelation. Revelation can come to anybody. Na revelation can come in a dream, it can come when you are looking. Nilisema wengine wenu mujue ya kwamba maono ni doto ambaye haujarara. Unaonanga vile ukilala unaota. Okay, sasa unaota mchana. Hiyo sasa ndio tunaita vision. You are seeing a vision. You are seeing something during the day as if you are asleep. Hiyo ndio vision. Sasa vision inakujaga kwa kuna maprophet wanashika vision rahisi. Hata kuna Wakristo wanashika vision rahisi. Unaangalia mtu hivi tu alafu anabadilika ukiona alafu unastuka, he? Ni nini? Kumbe ni vision umeona na wewe haujui. Kama haujui unaanza kusema sasa sijui niko na problem ya kichwa, pengine ninaumwa na kichwa, something like that. Ama ni kausigisi kama nishika kidogo. Watu wengine wakiona vision huwa wanafikiria ni usigisi. Unafikiria, he, nimelala kidogo. We. He, nimeona ngali zikigogana hapa na ni kuota nimeota mchana. Kumbe anaonyeshwa the reality ya vile kutatokea. Kwa hivyo iko na revelation, number 2 interpretation, number 3 application. Application ni huo ujube umekunja kuweka ufanye kazi. Kuna mtu mwingine alikuja kanisani akasema ya kwamba Mungu amemuonyesha baadaye watu waweke shondo hapa kwa madhabahu, watu walete pesa hapa ziwekwe kule nyuma, wawe wakiweka kule wakitoka. Hiyo sasa ni revelation. Interpretation, waka interpret ya kwamba inatakana ianze immediately. Sasa ilipofika kwa application, dugu akakuja Sunday akakuta bado sadaka inatolewa wapi? Alianza siasa ya dini ile inaitwa church politics. Kaanza kusema nimeonyeshwa clearly sadaka zenu mkipeleka pale mbele hambarikiwi. Zinatakana ziwekwe kule nyuma mkitoka. Na huyu pastor amekataa. Sasa kanisa iligawanyika mara mbili. For that against that. Naye pastor anasema tupewe time. Maana sisi ndio tuliweka sadaka pale mbele. Tuangalie advantage na disadvantage za kupeleka sadaka pale. Watu hawakusikia. Application was wrong. Kwa hivyo unaweza kuonyeshwa ya kwamba mtu iko na dhambi, lakini sio uende umconfront publicly umwambie wewe nimeonyeshwa mambo yako yote. Akikataa watu watakuita nabii ya uongo. Kwa hivyo watu wengi wanakosea kwenye application. Sasa jambo lingine ambalo ningependa kusema hapo kuzuri nabii ni kwamba kuna watu wanapokea very accurate revelation. Na wako hapa Nairobi. Tafadhali wako hapa Nairobi. Wanapokea very accurate revelation. Na hawana interpretation, maana wanapofika kuinterpret, wanatafsiri kulingana na their background. Kuna nabii yako na shuki, naturally, ametoka kwa family zinashukia watu. Alafu sasa ameonyeshwa kitu kama hicho nilionyeshwa kule. Mtu iko na bibi gapi? Sasa hagojei Mungu. Ana interpret mara moja anakuambia dugu acha kujifanya tumeonyeshwa mambo yako.
Sasa kuconvince nabii huyo ya kwamba you are mistaking in interpretation. Interpretation tunatakana tufundishwe kanisani. We must interpret every prophecy with the biblical perspective. Amen. Na kwa hivyo, kuna mambo unaonyeshwa na Mungu hataki uambie mtu. Unaonyeshwa kitu na Mungu hataki ushare. Hiyo ndio kumashua sasa. Nabii ambaye amekomaa, anajua sio mambo yote Mungu anataka useme. Kuna mambo Mungu anakuonyesha tu uangalie, anashare na wewe kama friend. Yule ni mgonjwa wa mguu na ni hivi alifanya. Na Mungu hataki ufanye kitu. Na wewe kwa sababu haujui, unaenda unamwambia, wewe uko na shida na mguu. Mnaanzana hapo na matatizo mengi. So, kile kitu ningetaka kusema tena hapo ndio niingie kwa Mungu kukunenea. Ndio nipambanue tena hapo sana kesho. Ni kwamba ni vizuri kujua kwamba no one is right all the time, even a prophet. Inapofika kwa mambo ya unabii, kama wewe Mungu amekupatia kaufunuo ka unabii, usipende sana kupatia watu unabii wakiwa peke yao. Biblia inasema kila neno lidhibitike kwa shahidi wangapi? Wawili ama? Kwa hivyo kama uko na neno la mtu ambaye unasikia ni neno nzito, tafadhali beba mtu mwingine. Mwambie ningependa usikie vile ninaambia huyu. Kuna wakati mimi napeanga watu unabii hapa na ninaita Pastor Edward namwambia sikiza vile ninaambia huyu. Bona naita pastor na mimi ndiye bishop ya hapa. Namuita kwa sababu neno linatakana lidhibitike na watu wawili watatu. Bwana asifiwe. Kuna manabii wengine, kuna watu wengine wa Kristo wamebarikiwa, wamefunguka spirit, alafu anagudua ya kwamba huyu bwana ako na mwanamke ameweka mahali na huyu ni mke wake wamekaa naye. Sasa application, how do you apply that? Application si kuaita wawili we na mke wako kujeni tuonane kidogo. Sijui kama ndugu umewahi kuambia your wife habari ya mwanamke anaitwa Jane. Sasa mama hata hasikagi ni unabii, anaishika kwenye line ya gossip. Aliyamudhe, na nangu iraga, mina kuambiaga. Sasa kuanzia hapo sasa doa ya wenyewe inafuji. Sasa kama hiyo doa inafujika na mama anarudi nyumbani, has it gone according to God's will? Kwa sababu sasa ni kutumia dhambi kuua mtu. Baada ya kuondoa nyama za mtu pole pole, uondoe dhambi utupe. Ukasema sasa hii dhambi iko ndani ya hii nyama. Badala ya tusubuane, choma nyama yote. Wewe ukishomwa na mwimba, Bwana asifiwe, unafanya kama Masai moja vile alifanya. Masai nilisikia alishomwa na mimba, alafu akatoa, akaona ni kitu kadogo, akasema hii ndio inanisubua, akarudisha na akapigilia na fimbo. Kwenda, unanisubua kitu gani hapa? Na ndio kalimuua. Bwana asifiwe. Na wewe wakati unapata ya kwamba kuna jambo lolote ndani ya mtu, haumuui mtu, unatoa hiyo kitu, mtu anaenda free. Na kwa hivyo kuambia mtu kuna mambo unaambia mtu akiwa peke yake. Muite, muambie ndugu. Unajua jini eh? Si yule mumekaa naye ni your wife eh? Na unajua jini ni nani? Nakwambia tusamahani huyo sasa ni kujaribiwa tu. Unamwambia sasa usipoachana naye, ujue nimepewa information na Mungu. Uachane naye mara moja if you value your life and you are. Huyo mzee atakuheshimu miaka yake yote. Na ukimwambia kuna manabii anasema yes kunao, maana ameona utu uzima. Hajaona utoto. Lakini manabii watoto wanatoa nguo. Kuna mambo tunafunuliwa na Mungu hapa na hawiti mtu hapa. For example, umeonyeshwa line hii ya pili iko na mtu iko na ukimwi. Is it right to call them here? Hii ugonjwa Kenya haija kubalika ya kwamba inaweza kuwa busiano na jia ingine. Kila mtu iko na ukimwi, watu wote wanasema amepata directly kwa sababu ya tabia zake baya. So you can't call. Unatakana huyo mtu umuombe na plani zingine ambaye hata neighbor hata jua atafikia ni maombi ya upendeleo, lakini maombi ya kuonana na ukimwi. Lakini mtu mwingine akifunuliwa uko na ukimwi anasema haleluya, Bwana amekupatia dakika moja fika hapa, uko na AIDS. Sasa mtu asidwa nyumere kaandika umire. Okay, kama ni mtu wa kawaida atatokea, lakini hii waheshimiwa hawatokei. Hata ufanye nini hawatokei. Bwana asifiwe. Huduma ya nabii tukikubalia kanisa kama hii, please we shall change our lives forever. Lakini wale mnatumiwa kutoa unabii, muhakikishe
kuna washahidi wanajua vile mlisema. Private prophecy is dangerous. Ukiangalia kwenye Biblia, kila mtu alitoa unabii alihakikisha kuna mshahidi anaandika vile anasema. Hata yule alienda kuambia David unabii, alienda na mascribes. Andikeni vile Bwana anasema. Bwana anakuambia mfalme umefanya makosa. Na wakaandika. Sasa hii ya kuita mtu pale mkakunywe chai, ukamtolea unabii. Na ile kitu kinashuhudia hapo ni chai ama uji peke yake. Hakuna, it's not safe. Mtu huwa anatakana asikize akiwa na mtu mwingine. Kuna watu huwa wanakuja hapa wanasema wako na unabii wangu. Ninaita pastor mwenzangu. Namwambia kuja tusikilize mtu ambaye ako na ujumbe wa Mungu. Naye mweje kuleta ujumbe ananiambia pastor hii ni ujumbe sensitive. Nilikuwa nataka peke yako. Namwambia the most sensitive even we are supposed to be three. Kwa sababu ni sensitive hii kitu. Kwa sababu that is to be safe. Hallelujah. Na of course tuna manabii kadha wa kadha. Hawako hapa leo. Manabii kadha wa kadha ambao akipata unabii anaitumia kama njia ya kupata house rent. Kwa hivyo anakuletea unabii na juu yake anakuambia pengine ni vizuri usikilize kama ni Mungu alikuwa ananisaidia after that prophecy ya kwamba if you have 5,000 you give. Na ujue mtu ukimpata life umuitishe 5,000 afadhali atoe kwa mpesa yote yake. Akukupatie maana watu huwa wanapenda kulipa ndio wasamehewe. Hata nyinyi watu wa Nairobi mnapenda sana kulipa msamehewe. Unaona mtu anasema sasa mimi nilifanya dhambi na mwanamke mwingine nimetoa 10,000. Na sisi kwa sababu hatujalipa nyumba tunapokea. Jilame na chila wakule ukaa na hati. Mimi sijui exactly kesi ya kule itakuwaje. Maana watu wa Nairobi wanapenda kulipa na sisi watu wa Mungu tunapenda kulipwa. Niguo horo hana. Sasa kuna wakati Mungu huwa anaongea moja kwa moja. Kesho nitamalizia hiyo ya prophecy. Na kwa hivyo ningependa niseme it is wrong to make decisions on solely on authority of a prophetic word. Usifanye maamuzi ya maisha kwa neno na unabii peke yake. Lazima lipimwe na neno kama ni Mungu. Kwa sababu kuna wanawake wametoka kwa mabwana zao kwa neno na unabii peke yake. Baadaye wakarudi huko wakiwa na vidonda vingi. Wakisema manabii walininganya. Kwa sababu hawakuchukua nafasi ya kupima interpretation na application. Kuna dhambi zingine watu wamefanya ambazo hautakikani ubadilishe hali zao za maisha. Lakini uondoe dhambi kati yao. Lakini kuna zingine wanahitajikana wachukue hatua. Okay, sasa kutoka hapo. Tuende kwa John chapter 12. Hii sasa diyo gumu kuamini. I hope mutaamini. Muko tayari kuamini? Kuna wakati Mungu huwa ananena bila kutumia wadugu na wadada. Na bila kutumia pastor. Tukikutana mahali kama hapa, anaongea huko hewani. Baba, baba, baba. Huko hewani. Kuna wakati aliongea hivyo. Niliona watu wakigaragara wote. Wanaanguka hivyo, wanaenda maana. Hawakuwa wamesikia sauti ya Mungu tena. Na sijui ni wangapi mwai kusikia Mungu akiongea hewani bila kutumia mtu. Mulisikia. Shida yetu ni kulimit. Ya kwamba tukisema washa Mungu atuongeleshe tunafikiria tu dada fulani ataongea na ndugu fulani hawa ndio wanajua kutafsiri lugha na kuongea. Please don't limit yourself. Tunaweza kunyamaza aongee hapa hewani. Na ameongea na watu wengine bereni Old Testament na New Testament kwa hivyo hakuna limitation. I hope he talks today. Bwana asifiwe. Washa tuangalie John 12:27 inasema kwenye wakati wa Yesu alipokuwa hapa duniani Biblia inasema sasa roho yangu imefadhaika nami nisemeje baba uniokoe katika saa hii. Niliwafundisha hapa ya kwamba wakati unaomba usiite Mungu majina mengine mengi. Ametuambia kwenye New Testament kama tunaomba tumuite jina gani? Baba. Kwa hivyo kuamka asubuhi unasema oh mighty God creator of heaven and earth na mambo mengi uache. Tafadhali New Testament prayer is baba yetu aliye mbinguni. It's a relationship name. Lakini sasa kuna watu wanaamka asubuhi unasikia akisema jemedali Mungu wa vita. Sasa wewe ni nini? Mungu aliwasha vita domenya ngani atikira kuroa? Mungu aliwasha kupigana. Zamani alikuwa anapigana. Wewe zamani mtu kama mimi nikiwa anointed
Si nilikuwa ninahesabiwa anointing yangu kwa watu wale nimeshija. Aliwacha kupigana mzee. Ni baba sasa. Haleluya. Hii watu kama David, Mungu alisema ni wako after his own heart kwa kuua watu. Kuna kijana anaitwa Finehas. Katika Biblia Mungu alisema katika Israeli mzima ni hii kijana amenipendeza moyo wangu. Na unajua alikuwa amefanya nini? Watu walikuta wanafanya ucherati akawaingiza mkuki. Kutoka hapa ukaingia mpaka kwa mama. Mungu akasema ni hau mulu ni wewe wako. Hii mtu ndiye yangu. Abia jirani Mungu aliwaacha kupigana. Lakini kuna watu hapa na Ilombo wanajaribu kushurutisha Mungu apigane tena. Aliwaacha. Si ni watu wangapi umeombea wakufe? Uliona wakikufa? Si bado wanapumua na wamenona. Na wengine wamezaa watoto wapya. Basi Mungu aliwaacha kupiga. Sasa ni Mungu wa kuokoa jameni. Tuelewane. God is saving. He is not fighting. Bwana asifiwe. Dada mwingine alikuwa ananiambia mimi najua Mungu kuna kitu atafanya. Mtu fulani aliniwacha na mtoto. Na hamsaidi. Lazima Mungu ataua yeye. Na hakuua yeye. Huyo ndugu mpaka leo yako hai. Dali yakuwa. Na kijana ni kikubwa kiko 20s. Paka unasikia watu wakisema sasa siku hizi sielewi Mungu mimi. God is no longer a man of war. He is a man of salvation. He is saving. He is baba. Sasa Yesu akamuita baba na ndio watu walikwasika. Unaita nani baba? Tulienda Jerusalem. Nikaita Mungu baba. Niliulizwa na Wayahudi, what are you talking about? Nikasema ni God in heaven is our father. Eh? Walikuwa wananiambia wewe ni nani? Umetoka wapi? Mpaka wakaniuliza, kwani Mungu aliumba watu wengine bila sisi kujua? Wewe na ngozi yako umetoka wapi? Nani umeita nani baba? Ninagemera sole. Sole. Ni baba yangu. Kwa sababu sasa hao hawaamini unaweza kuita Mungu baba, wanamuita majina yale mazito mazito kama the Lord of Sabaoth. Jehovah Jireh. Na kwanza jina Jehovah Wayahudi wataji. Jehovah ni kama kujimaliza. Sisi wakisikia tunasema Jehovah wanastuka. Ati mnamuita nani? Motitike. Wachani. Maana hiyo ni jina ambaye hajitengui naye. Ni kama vile mtu mwanamke haiti bwana yake jina la lake original anamuita majina mengine. Eh, na wanawake nao hawatengui waite jina lao na waita jina majina ya chakula, si? Sweetie. Hiyo ni premende. Hani ni asali. Na wanapenda. Usinaona vile wadada saa hii wanacheka. Wakiitwa chakula, wanasikia vizuri sana. Na sijui kama wanaitangu wa nyama shoma. Miwa. So hizo zote ni majina ya chakula lakini. Na ujue mtu akikuita jina ya chakula atakuku? Atakukula kwa sababu sasa. Yani ni wewe anajaribu kubadilisha asione mama, aone sweetie, ndio. Akule. Aya, Bwana asifiwe. So naye Mungu kuna majina haitwi. I am who I am is his name. Yahweh. I am who I am. Hiyo ndio tunasemanga Yahweh, Yahweh, Yahweh. Israel hawimbi hiyo imbo. Maana Yahweh ni kusema I am who I am ni jina serious mbele ya Mungu. Lakini sasa tunajua baba yetu anaitwa nani. Lakini ni baba. Daddy. Hata Biblia inasema roho ile iko ndani yetu inaita Mungu Abba. Abba ni kusema daddy. So hii closeness. Yesu akasema baba. Hey, naomba tuseme hivyo leo ndio ashuke hapa aongee life life. Wacha kulimeti Mungu ati lazima atumie wanawake na wanaume kuongea. He can speak for himself. Sasa roho yangu imefadhaika nami nimesemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyofika saa hii. Verse 28. Baba ulitukuse jina lako. Basi ikaje sauti kutoka biguni. Life haikupitia kwa manabii wale walikuwa hapo. Ikatoka biguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Watu wale walikuwa hapo. Biblia inasema wa mkutano uliosimama karibu wakasikia, wakasema ya kwamba ni gurumo. Wengine hata hawakusikia ni kuongea, walisema ni ile dhanda. Lakini Mungu anaongea. Wengine wakasema ni malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu. Kwa hivyo wadugu na wandana, ni vizuri kutolimit Mungu ya kwamba lazima aongee akipitia kwa neighbor.
lazima ujue anaweza kuongea life life na wewe. Hiyo inastuanga mtu. Unajua kuna watu hawajui ninasema nini, lakini nimejenga imani yenu, wataongea na nyinyi. Haya, Bwana asifiwe. Kuna jambo la pili kwenye Lucas 3:21. Nataka nimuonyeshe vile Mungu unena, ndio ujue kile kinafanya Mungu anene ni umujengee atmosphere ya kunena. Hapo Mungu amenena hewani, Yesu alikuwa anafanya nini? Anaomba, ni kweli? He was in prayer. Akamsema, Baba, jina lako litukuse. Akasema, nimelitukusa, tena nimelitukusa. Akaongea hewani. He was in prayer. Watu wale mnapenda maombi, likelihood ya kusikia Mungu akiongea is real. Kwa sababu ukiomba sana, huko ndani huwa kunakuwa kwepesi. Na sasa unaweza kucommunicate na Mungu hizi. Lakini wakati hauombi, unakuwa mgumu ndani. Sasa unakuwa very real, unakuwa katika physical world sana. Hauwezi kusikia Mungu akiongea. Na kwa hivyo katika atmosphere ya maombi, tafadhali wale munaiba nyimbo nyingi nyumbani, why don't you exchange in a prayer? You pray for 2 hours, 3 hours. Mimi siku yangu ya kwanza kusikia Mungu akiongea hivyo, those days I was praying for 12 hours. Alafu sasa mambo ya kusema ati Mungu ataongea ilikuwa very easy for me to believe. Unajua hata wale munasikia nikiongea hivyo unaona ni gumu, ni kwa sababu of prayerlessness. Kama wewe haupendi maombi sana, hii vitu ni gumu kuelewa. Hauwezi kuzishika kwa sababu wewe unataka reality. Lakini Mungu huwa anaongea. Bwana asifiwe. Isipokuwa kwa kesi ya Saulu, aliongea kutoka biguni, lakini aliongea kwa na kuku atmosphere ya maombi ilikuwa kwenda kuua wa Kristo. That's rare. Naye wakati aliongea, Saulu aliambiwa utalipa kwa sababu ya kunipersecute. You cannot kick against the pricks. Wewe utaona vile utasikia. Yaani Mungu alimwambia anagonga vitu vitamshoma. Kwa hivyo ni kusema Paulo utashomwa. Na alichomwa, hakuoa. Bwana asifiwe. Elijah ndiye alikuwa anasikia Mungu na wengine. Na kwa hivyo wacha tusome, tusikie inasemaje. Luke chapter 3 verse 21. Ikawa watu wote walichopokwisha kubatizwa, Yesu alinenewa kwenye mto akibatizwa. Baptism area ni mahali Mungu anaweza kuongea. Ni watu vile hawashiki imani ile. Unaonanga pale watu wakibatizwa, hiyo atmosphere mara nyingi Biblia inasema Mungu amewahi kunena katika baptism. Na ndio unaona watu wakibatizwa wanapokea nguvu nyingi sana isipo na kipimo, kwa sababu it's an atmosphere where I can speak. Yesu mwenyewe alipokuwa akibatizwa, Biblia inasema Yesu amebatizwa naye anaomba. Kwa hivyo hiyo ndio process. Unaenda kwa mtumishi, anakubatiza, ukitoka kwa maji unaanza kuomba. That's the procedure. Isipokuwa siku hizi naona watu wamebatizwa wakitoka kwa maji wanaanza kuangalia angalia. Haikuwa hivyo. Ilikuwa ukitoka kwa maji, jameni, unaomba. Haleluya. Unaomba. Sasa Yesu alitoka kwa maji, akiwa na maji inamwagika, aliomba. Naonanga watu wakibatizwa siku hizi naangalia na hurumia hawa. Mtu ametoka kwa maji na huku ameshindana kutoa maji kwa macho baadaye ya aobe. Na akiomba afuge macho, maji haiwezi kuingia. Lakini sasa anataka atoe aone. Naye amebatizwa naye anaomba, mbingu zilifunuka. Verse 22. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kimwiliwili kama hua. Sauti ikatoka biguni. Unaona tena. Mungu alinena directly from heaven. Wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa na wewe. Watu wale mnahudhuria hapa Ranchawa, mimi nataka kujenga ndani yenu kiu ya kusikia Mungu akiongea. Mungu ako na interest ya kuongea na everyone individually. Kwa sababu nyinyi mnajiita watoto wake, baba gani haongei na watoto? Wakati umepita wa kufikiria lazima pastor aongee. Lazima na wewe ujue kwamba you are mature enough to hear God. Amen. Sio lazima ati kila siku nakuja hapa kusikiliza Mungu kwa ajili yako, alafu nakwambia kulingana na vile nasikia. Na saa zingine hata sisikii. Unaenda kwa mtu mwingine unamwambia niambie vile Mungu anasema. Wewe hauna masikio. Sasa saa hii ukianza kuambia ndugu yako, pastor akihubiri unaniambia vile amesema. Unaona mkipelekana vizuri hapa kwa Ranjawa? Ithe mo dalaigu ila hake. Hivi mnanisikia, ndivyo mnatakana msikie Mungu. Please, you are supposed to hear God individually. Lakini kwa vile ulidanganywa ya kwamba Mungu haongeangi na lika yako, kwanza sura kama yako hataki kuiona, kwanza dhambi zako ni nyingi, ndio mkaona kama Mungu ni kitu kingine, si baba.
baba gani haugei na watoto? Leo unataka muwe na imani mpaka nikimaliza kuhubiri muambie Mungu, please talk with me. I'm your son. I am your daughter. Sasa wakati Kristo anaomba, sauti ikatoka biguni, ikasema, wewe ndiye mwanangu mpendo wangu, nimependezwa na wewe. That's what happened. Kuna nabii mmoja wa kule Amerikani, walikuwa kwa mkutano kama hii, sauti hiyo ikakuja kwa kanisa. Sasa watu hawakugojea. Hata wengine hawakurudi hiyo church. Walikuwa wanasema ati ni mpango ya kuamaliza. Na si kuamaliza, ni Mungu alinena. Pengine ninawatayarisha, maana huenda ikawa one of these days Mungu atanena hapa. Musitoroke. Kata iki aliyomudhi. Luka sura ya 9. 28. Baada ya maneno hayo, yapata siku 8, aliwatoa Petro na Johana na Jakobo akapanda mlimani kuomba. Katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Elia. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakako timiza Jerusalem. Bwana asifiwe. Mungu amenena tena. Na akamwambia Yesu vile itakuwa. Si mmesoma hapo chini, Petro wote walianguka chini waliposikia sauti. Walikuwa wanasikia, sasa hawaoni kitu. Walipoamka walikuta wameenda. Lakini ilikuja wakati gani? Walikuwa mlimani wakiomba. Watu wengi mmelaliwa na mashida mengi, na sauti ya Mungu haipenyi mpaka kwa shida yenu. Mmesusia maisha ya prayer. Mmeshushia maisha ya maombi. Watu wale wanaamka saa 9 sasa ni wachache. Wengi tunaamka saa 12, ati tunampatia Bwana 10 minutes. And 23 hours and 50 minutes ni zako. Na Yesu akauliza, kwenye 24 hours, hamwezi kunipatia 1 hour? Nyinyi mchukue 23? Bwana asifiwe. Munapatianga Mungu muda gani per day? 1 hour per day ni 7 hours per week. Na ita change your mind. You will be easy to talk to. Ni uko hodhako uko. Watu wengine hapa ni kama chuma. Ni kama steel. Hata Mungu akinena hawasikii. Kile wanasikia ni watu. Na kile wanasikia ni vitu vingine. Lakini wadugu, hapa ndio iwe nyepesi. Unahitaji kuwa na prayer time. And it is more than 1 hour. Maana Mungu alisema at least 1 hour. Munipe. 23 mshukue. Lakini kuna watu dunia hii. Kama wale unasikia wakisema Mungu ameniambia 1, 2, 3 na wanamaliza. Unakuta nao ni watu wanashida kwa magoti wakiomba. Wanaongea na Mungu mpaka huko kuna kuwa easy. Mpaka Mungu akiongea they can hear it, clearly tell you kuna kitu Mungu anasema. Na anasema hapa. Walikuwa wanaomba. Na ukienda kwenye vitabu kama mitume na vitabu vingine, Mungu alinena wakati watu walikuwa wanaomba. Angalia watu wa New Testament. Kama yule Filipo, si Biblia inasema na Filipo akaambiwa enda kwa ile ngali uende karibu na ngali. Nani alikuwa anamnenea? Ni Mungu. Lakini Filipo unaporudi kwa Bible, unakuta ni muombaji. He's a very prayerful man. Maana ukiwa unaomba sana, macho yako inaona tofauti na hiyo watu wengine. Ni mtu nionaga kedo adu matarona, to wewe muhoi. Yaani wewe ni muombaji, sasa unaona vitu watu hawaoni. Hata ukiwambia mimi naona roho wa Mungu ameshuka juu ya huyu, wanashindwa wapi? Maana macho yao ni too natural. When you pray, your eyes develop supernatural quality. Your senses develop supernatural things. Nilikuwa nafundisha wahubiri, tulikuwa naye tumeenda retreat, ninawafundisha jinsi ya kusikiliza word of knowledge. Word of knowledge ni ufunuo. Ukiwa wewe umeomba sana, unaweza kusikia ufunuo na nyama. Unaweza kusikia ufunuo na spirit, unaweza kusikia ufunuo na kichwa yako, unaweza kusikia ufunuo na any part of your body. Kwa hivyo sasa tuliona mtu mmoja wa Mungu alisikia mguu wake unauma. Ukauma sana mpaka akakaa chini pole pole, akasema nimeshikiwa pale kwa madhabahu sijui ni nini. Naomba nipumzike. Na mimi nikamwambia sio kushikwa umeshikwa, rudi kwa madhabahu useme, udescribe hiyo shida uko naye. Akasema watu wajue. Nikamwambia ndio wajue. Akasema vile hiyo shida inaenda. Alafu nikasema ni mtu mmoja kati yenu anasikia hivyo pasta anasema.
Dugu alikuwa pale akasimama hata alikuwa anaenda hivi. Nini ile iguguo? Ni mimi nasikia hivyo. Unaona huyu dugu kwa sababu alikuwa ameomba sana, badala ya Mungu amfunulie na kishwa, alimfunulia na mguu. Na kweli wakati huyo dugu alisimama hapa mbele, nikauliza huyu mtu kwa Mungu, nasikia ushungu tena? Akasema sisiki. Kwa sababu ilikuwa ya ufunuo sio ya kukuumiza. Kuna mtu mwingine aliniambia ati amefika tu hapa mbele, tubo imemuuma mpaka haoni Bible. Nikamwambia kabisa hauoni eh. Nikamwambia sasa sema hivyo kwa watu. Na akaja hii ajuge. Naseme, nikamwambia si useme. Akasema sasa kuna yani tubo inaniuma mpaka sioni. Na mimi nikamwambia watu, kuna mtu mmoja hapa haoni kwa sababu ya kuumwa na tubo. Mama hata ni yule alikuwa hapa mbele. Alikuwa anasema mimi nimegojeka mpaka nilikuja hapa na jaribu kujishikilia hata Bible yangu sioni. Kusema tu hivyo huyu akaanza kuona Bible. Kwa hivyo hakuwa mgonjwa, ni tumbo yake ilikuwa inamulika tumbo ya mtu hapa. So wadugu na wadada, Mungu huwa ananena. Ni wewe imagination zako zilikudanganya ati Mungu akinena lazima usikie. Ah, ni mimi. Bwana asifiwe. Hata wengine sasa kwa kanisa tukiwaambia wacheni tusikilize roho wa Bwana anasema nini. Unaona hawakubali, eh? Hata mwingine aliniuliza, hii kitu mnasemaga roho anene, msichana ananena, mnamaanisha nini? Huyo roho ndiye msichana wenu? Wacha tumalize na 1 Samuel chapter 3. Hapo nyote mnajua, lakini mlisoma Sunday school, lakini ni vizuri kuwakumbusha vile mlisoma. 1 Samuel chapter 3. Samueli alifundishwa kusikia Mungu na nani? Na Eli. Sasa mimi ndiye Eli yako leo. Jifundisha kusikia Mungu. Mungu anawanenea ni vile. Mimi nimesikia mtu mwingine ameniambia ati kuna mtu ameniita hapa. Nikamwambia mambo ni mawili. Mungu amekuita ama pepo. Na kwa sababu umeokoka wewe si pepo zimekuita, ni Mungu amekuita. Enda umwambie Bwana Mungu nena na mimi. Naye akaniambia hapana. Ile uoga imenishika. Sasa na ni Mungu alikuwa anamnenea akiwa kwa bedroom peke yake. So na nyinyi huwa mnaitwa alafu unasema nani ameniita? Baadaye useme baba niko hapa, sema unataka nini na mimi. Sasa unashikwa na kiuoga, na most of you dilikuta sienu Mungu anakosa kusikika kwa sababu mnajidharau. You think you are below quality. Sasa niambie, kwani kuna binadamu ambaye iko na quality ya high kuliko yako? You are the highest quality of human being. Kuna quality nyingine? Ama nyeupe? Nyeupe ni hapa tu kaka kagosi kajuu. Dani is the same. In fact, tulitoa damu hapa, ilipewa wazungu. Na wako sema wewe nimekuwa mweusi sasa. Walisikia ikiwa mzuri. It's the same. You are the highest quality of human being. Therefore you are supposed to hear God in Jesus name. Kai na haliko manao mujitekia. I wish you would believe. Confusion nyingi zikuishe. Lakini wale wanasikia hii mahubiri wakiwa vijana, they will be very happy mana. Wengi wetu tulikosea. Wakati tulikuwa tunaoa, hatukusikiliza Mungu, tulisikiliza watu. Unajua kuna watu wanajua kumachithia. Inaitwa na Kiingereza matchmaking. Na Kikuyu ni kumachithia. Jane na James. Paka wao unasikia watu wakisema mimi nasemanga tu James apenda Jane. Maana wanafanana. They were meant for each other. So watu wanawaforce kupendana. Baadaye ndio na realize. Unasikianga wasichana wakisasa wakisema I have discovered we are not compatible with this man. Compatible zijui ni nini? Niki? Atenende kiti kumenyanya musimwe. Nimekuja kugudua the animals are not the same. 1 Samuel chapter 3. Mtoto Samueli akatumikia Bwana mbele ya Eli na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Kwa hivyo neno la Bwana lilikuwa hasisikii. Mungu alikuwa haongei, alinyamazia dunia. Hapakuwa na mafunuo na hakufunua kitu. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake na macho yake alikuwa yameanza kufufuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Kuzimika taa ni kusema time of prayer it was not over. Palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli. Naye akasema mimi hapa. Akaenda kwa Eli kwa haraka. Kwa hivyo ningetaka uniseme Samueli alisikia Mungu akiongea kama mwanaume anaitwa Eli, normal human man.
Kwa hivyo habari ya kufikiria ati Mungu akiongea lazima kisauti kikuje kikumbwa kama cha ng'ombe hivi ama huero, wewe acha hiyo maneno. Anaongeanga na sauti ya kawaida. Bwana asifiwe. Mimi nimewahi kusikia Mungu akiongea, nikatafuta ni nani anaongea mpaka nikaenda nje. Kuna mtu ameongea, alafu narudi kwa nyumba na kaa nasikia Harrison. Ndio sasa nikajua ni Mungu anaongea. Nisikilize anasema nini. Lakini sasa watu wengine hata wakiitwa hawasikii maana. They are so much in the flesh. Maana wamekataa kuomba. Dawa ya hii nyama yako ndio iondoke, uondoke kwa nyama is prayer. Wadugu, give yourself to prayer. Samuel alisikia kama ni Eli, akaenda mara ngapi? Eli ndiye alijua haya na hii kijana ni Mungu anamnenea. Akamwambiaje? Siku kuita verse 6. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel, akaondoka akaenda Eli, mimi hapa kwa maana uliniita. Eli akajibu, siku kuita mwanangu, enda ulale tena. Samuel alikuwa hamjui Bwana bado na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa hivyo neno hili ninasema hapa ni ufunuo ninawapa. Anzani kujua ya kwamba God is interested in speaking with you. Samuel alikuwa hajaambiwa ati Mungu ananena. Walikosa kumwambia. Sasa walikuwa forced kumwambia ya kwamba Mungu ananenanga na watu. Na mimi watu wa Rancha wanawaambia God speaks to people and he wants to speak to you. Na washa kudharau quality yako, it is the best. Bwana akamuita Samuel mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema mimi hapa uliniita. Ndipo Eli akatabua, Eli akajua haya, na huyu hatujamfundisha Mungu ananena. Akatabua Bwana alimuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samuel, akachukua nafasi ya kumhubiria, hivyo nimewahubiria. Akamwambia Samuel, enda ulale. Itakuwa akikuita tena utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samuel, Samuel. Ndipo Samuel akasema nena Bwana. Kwa hivyo ndio Mungu akunenee, you must cooperate. Nena Bwana. Na wakati alisema nena Bwana, Biblia inasema ya kwamba ndio Bwana ndio kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia katika Israeli, akamwambia angalia, ninatenda tendo katika Israeli. Sasa akampa message. Muko tayari kumwambia Bwana nena? Waki, najua wengi wenu mnaogopa kumwambia anene, asije akakwambia uache ugali. Kuna mtu mwingine aliniambia, wewe pastor unasikiliza Mungu unatuambia maana. Kuna saa nyingine unaambia Mungu nena, anakuambia ati uende forest 1 month. Bwachana, hiyo ni kuchukua Mungu na image baya. Ati akikunenea lazima akuitishe gari yako. Akikunenea lazima akwambie suti upelekee pastor. Kwani Mungu ni mnamuona namna gani? How do you see God? Ati Mungu akinena tu akikunenea ni kukwambia tu ile nyumba unakaa ondokea bishop akuje. Hakuna vitu kama hizo. Kubalini Mungu ananene. Tafadhali hata wanyanganya vitu. Hallelujah. Lakini na wewe mjipatiane kwa life of prayer. Ningetaka kuona watu wale zamani walikuwa waombaji sana na waliwacha kuomba. Kwa sababu kama waliwacha kuomba, naye sauti ilipotea. Ni nani na nani? Inua mkono kama zamani ulikuwa muombaji sana. Lakini ulishidwa. Haya. Ndio mko wengi hivi. Ginyanyue. Kwanza nyinyi kujeni nyinyi wawili. Nani mwingine hapo alikuwa muombaji? Kuja hapa. Kugulu mudhi kagiria ndio mnasikita sanga watu. Niona ule mudhi ni tionea ndio mumefanya nini? Wewe leta mkono hapa. Niwagaie nguvu. Niko na nguvu ya prayer. Weka mkono hapa. Weka hapa. Nani mwingine? Onawe. Mahenya wa maho ya mwadhani ya. Talaiwa ya nime kuchoka kuhiguwa ngai. Mwenu mutabarikiwa mzao watumbo zenu. Kabona vyombo vyenu vya kukandia unga. Vitabarikiwa nasema. Njoni kwangu maana ninawapenda. Njoni kwangu mutabarikiwa. Oh!
tuana.